children so that they can benefit from this program. Na msichana kutoka jamii ya wafugaji ambaye anapevuka na kupata hedhi hupitia changamoto kadhaa katika jamii, kwani hawezi kufichua changamoto wanazopitia. Changamoto hizo zinachangiwa zaidi na hatua ya kuchukuliwa kuwa ni mwiko katika masuala ya kitamaduni, na wanabaguliwa na hata kuathirika na unyanyapaa wanapokuwa ndani ya mchakato wa ukomavu. Kutokana na hayo, wakfu wa mtoto wa wafugaji, yani Pastoralist Child Foundation, umejumuisha mbinu za pamoja ili kumsaidia mtoto wa kike kuafikia ndoto zake maeneo ya ufugaji na kuwapa uwezo wa kujijenga. Mkurugenzi mkuu wa wakfu huo Samuel Ledismo alisema kwamba pamoja na mashirika mengine wameamua kuadhimisha siku ya hedhi duniani katika kijiji cha Kitamani Samburu Mashariki, ambapo wazee, wanawake na wasichana wameletwa pamoja kujadili usafi wa hedhi kwa mtoto wa kike. Tulikuwa tunazungumzia kwamba hygiene pia ya menstruation, vile tunafaa kufanya usafi, vile mazungumzo pia reproductive health, maneno ya teen pregnancies enye currently tuko very high as a county. Kenya tumetoka tu just from floods. When you get floods, tumeona wasichana wakipata zile rashes sababu ya kutumia pads ambazo the reusable pads that zijakauka. Most of the time people are weighing between chakula na pads, so they choose food over the pads. So we are asking the stakeholders pamoja na government tuingilie kati so that we make sure that as climate change affects other aspects of the society, it also affects critically menstrual health. Tulifaidika sana kupata ile masomo kwa wanafunzi wanatumia ama wakina mama wanatumia kama pads na zile sanitary towels. Na ingine tulipata kuwa hatujawahi kupata mafunzo, na leo tumepata ya kuwa hizo vitu tatu inatumika na inatusaidia. When we come together collectively and support women and girls in Samburu, that's the only way we can actually be able to achieve what we have decided to support our community.